People, ninawakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, yaani siku njema. Nimeamka nikiwa mzima, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. It has been long kama hatujashare neno la Mungu, kama hatujashare mambo ya Mungu, lakini leo nimesema hapana, sitawaacha kamwe. Lazima kabla sijaanza siku yangu tuweze kuomba pamoja. So ninawasalimia mahali popote mlipo, wale wenye ambao mjaenda kazi, hata mimi ndio nataka kujiandaa niweze kufika kazini. So ninawapenda. Jana sikuweza kwenda kuona Mama Gift venye niwaambia nitampitia, so ninataka kumaliza nijitayarishe nione kama nitaweza kwenda kumuona. Wacha kwanza tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasimama mbele zako, ni asubuhi njema leo. Ninainua jina lako nikisema wewe ni Mungu. Baba, ninasema ni asante kwa umbali umenitoa na penye hakika Yesu nimeweza kufika. Ninasema ni asante Baba ni kwa ajili ya madada na mandugu Kristo Yesu ambao umeweza kunichikanisha nao. Hakika Yesu Kristo Baba, yote imegharimu mikononi mwako Baba. Kwako Yesu ninakuja nikitubu dhambi na makosa, maana mbele zako mimi ni mtenda dhambi. Ninakuomba Baba ukapate kunisamea kila aina yote ya dhambi niliyofanya kwa kujua na pasipokujua. Ukanitakaze Yesu, ukanioshe katika damu yako iliyomwagika pale msalabani. Nibaki msafi Kristo Yesu, maana yeye ni mweza. Baba, nikitubu dhambi ni kwa ajili ya kila fani moja yote, kila yote Baba aliyeenda kinyume na mapenzi yako. Wacha Kristo Baba ukapate kuwasamea na kuwatakaza katika damu yako. Mfalme wa Mungu, siku ya leo naikabidhi mikononi mwako. Wacha Baba ukatuongoze tukaweze kutembea katika njia zako. Baba, ukaweze kuwa mwongozi katika maishani mwetu, kwa kazi yetu Baba, tukakuone kwa manyumba zetu, kwa mabiashara zetu. Wacha Yesu ukaitwe Mungu hata Baba katika hii chano, na ikabidhi mikononi mwako Yesu. Baba, nikifunika katika damu yako, sikubali shetani na grupu zake na vituko zake kuweza kuingia katika chano yetu. Tunasambaratisha kila mipango zote za mungu shetani. Baba, ninashukuru nitakapoona Mungu umekuwa mwaminifu, nitakapoona Kristo Yesu watu wangu Baba umewalinda na kuwabariki, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, maana ni zako na ni kupitia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na hata kwa mimi. Anteni, saidia na hiyo Biblia kidogo. So, ninashukuru. Sasa, mwenye mkua nasema tisina Biblia, meiona. Hata nimeshinda mapasta wengine wenye ambao wanatoa mapepo na simu. Yani, unaweza pata mtumishi wa Mungu amechukua simu anakwambia toka na ni simu. Hata tu nikuambie, Biblia ni kitu ya maana. Mjifunze kutumia Biblia, mjifunze kusoma neno, hata kama ni kitu tu kidogo tu, jifunze kusomeni neno la Mungu. Sawa. Sasa mimi niko na Biblia, isipokuwa ni ya Kiganda, na sasa sitawasomea juu ya Kiganda, lakini ni Biblia. Sawa. So guys, mimi ninamshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Hakika Yesu amekuwa mwaminifu. Mimi Mungu amenitoa mbali. Penye hakika amenitoa. Sioni kama kuna mwenye angeza kunitoa. Wacha hivyo wenye bado mnazidi kwa mnasema kama chali mbaya, kama chali. Amujaona ubaya wangu. Ubaya, kuna wakati nimekuwa mtu mbaya paka hata shetani mwenyewe akaniogopa. Mungu akanikataa pia, shetani akanikataa. Nikabaki hapo. Na hakuna kitu mbaya kama ukataliwa na shetani na bado ukataliwa na Mungu. Sasa umebaki wa nani? We! Wacha nikwambie, nifika wakati nikaona tu niweke miguu zangu pamoja nisipigwe na upepo. Mimi nilisema niweke miguu zangu pamoja nisije nikapigwa na upepo. Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, uko wewe unaona ile vitu zenye umefanya kwa hii dunia, unaona ni kama umefika sana uko bado. Ile kitu naweza kuambia, weka miguu zako pamoja kama kamacha, usipigwe na nini? Na upepo. Usipigwe na upepo, sitafafanua zaidi hapo. Lakini ni vizuri kumtumikia Mungu. Mimi tangu nimkaribishe Yesu katika maishani mwangu, hata bila kusema, nyinyi wenyewe mnaona tu. Sio lazima niwelezee. Nani mwenye hajaona tu hivi akaa tu hivi akaona yenyewe kama cha Mungu amekutoa mbali? Ushuhuda ninao wa kutosha.
Ushuda ninayo ya kutosha. Hata shetani sahi mwenyewe ananiogopa. Shetani akijaribu kukuja ananiogopa. Acha fanye mimi. Acha alafu tena acha niwaambie maadui zenu mbaombee baraka. Wacha ukishinda ukiombea maadui zako lana ati unamlani. Ah ah. Biblia inakuambia tuwaombee mazuri. Ni hiyo mazuri ikikuja, ikipata wamebeba ugumu kuhusu itawafikia. Na kitu kingine nibambianga baraka ya Mungu kama imekuja. Inakuanga imekuja. Imagine baraka ya Mungu hata ipate hizi madirisha zimefungwa. Itapita ndani ya ventilation yanifikie. Sasa wewe ni nani wa kuzuia baraka yangu? Wewe ni nani wa kunizimia nyota yangu? Alafu madada zangu mjifunze kuomba. Hii mambo ambayo mnataka sana kuombewa, si mjifunze. Mimi just imagine tangu ni mkubali Yesu, nilijiamulia mwenyewe na nikaamua kuwacha zile njia mbaya, nikafuata zenye ambazo naona zitampendeza. Na Yesu amekuja kwa kila mtu. Hajachagua ati wewe uko hivi, wewe uko hivi, hapana. Wewe tu ndio unahitaji kusema sasa nimeamua kumfuata. Ukichaamua, ukichaamua, hakika utamwona Mungu. Hakika utaona njia zako zikibadilika. Mimi ilikuja kama jokes, nianza kufiru kutaka kumtumikia Mungu. Na nikafunga safari. Nikaenda kwa mtumishi Kakande pale Uganda. Mimi nikafanyiwa deliverance. Na kutoka ya wakati, mimi nimeona Mungu akiwa mwaminifu katika maishani mwangu. Kuna watu mko huko mnajiuliza mtafikaje pale. Lakini hata kwenda kwako pale kama una imani ni bure. Wewe kitu ya kwanza unafaa ukue na imani ndani yako. Kitu ya kwanza unafaa mwenyewe ujue unataka kumtumikia ni nani. Mimi hata Mungu ananitumia katika njia mingi sana yenye ambayo siwezi kuhusisha na nini hapa. Na kunaye siku mtakuja kusema yenyewe kama cha halisema. Mtakuja tu kusema yenyewe kama cha alisema. Juu mimi najua penye nimetoka ndio mbali na bado ninaenda mbali zaidi na hata na zaidi. Hakika mbegu yenye Mungu alipanda ndani yangu haitapotea juu ya binadamu. Mbegu yenye ilipandwa ndani yangu haitapotea ati juu ya marafiki. Mbegu yenye ilipandwa ndani yangu haitapotea ati juu ya mdomo yako ukapo unasema kama chaji au kaka hajafanya nini. Who are you to judge me? Eh? Umeniona au unaniona nijua kweli? Mimi unanijua? Wewe kwanza umejijua kwanza wewe mwenyewe ndio rudi kujaji kama cha. Eh? Ah ah, si kwa ubaya. Sio poa kujajiana. Tuachie Mungu peke yake ndiye atuhukumu. Usinijaji, usije ukajajiwa. Mimi huwa ninawapenda sana. Sometimes mimi hunyamaza, sometimes na ndio naona kambi hata kama nimekosea mtu mimi kuja hapa kwa hiyo nitaona anambia I'm sorry kwa chochote chenye kitendeka. Maybe saa zingine ataweza ongea vibaya but na dudingi ndani yangu nasikia siko comfortable. At least mimi juneza tambua makosa yangu. Je, wewe unaweza kukumbuka chenye umefanyia mwenye zako? Unaweza jikumbuka kweli? But mimi ukai hivi nasikia hapana. Hata kuna sometimes unakuwa mtu amenikasirisha kutoka online kama kuna wakati ule wa stories za je. Watu wananipigia simu kila mtu ananiambia stories zake ananiambia hivi hivi hivi. Ah, nikakuja hapa nikagombana vibaya sana but at the end of the day nilikuja nikaona hapana. Hawa ni mafanzi wangu na wategemea. Kuna venye nimewakasirisha. Hata kama mko niambia but ndani yangu nilisikia hapana. Nilisikia hapana. So mimi ninaomba mzidi kunichikilia kimaombi. Mzidi kutuchikilia na magift sana sana sana. Tunahitaji support yenu. Na support yenu sisi hatuhitaji kifedha. But demo napiga magoti na kumbuka jambo moja nasema protect mama gift, protect kamacha. Tunashukuru. Ukipromote ile kidogo kwa kazi yetu, sisi bado tunafanya nini? Tunashukuru na tunazidi kukuambia Mungu asante. Juu sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu kajuana. Mungu ufanya mambo yake kwa wakati wake. Nilikaa huko nje nilifanya vitu kwa mingi sana. Lakini hakuna siku niwekwa kwa mtandao. Mbona je alifika wakati baka nifikia? Mungu alikuwa na sababu. Na alikuwa amejua hii mbegu yangu haitapotea. Ndio naona mimi sijai kataa makosa yangu. Sijai kataa kitu wenye ambao nilifanya. Juu Mungu mwenyewe alikuwa na mpango. Na sitachukia huyu je kwa kuni. Mwanzoni nilikuwa namchukia but wakati ambapo nimekuja kuona mwangaza, nimekuja kujua this guy alikuwa msaada kwa maisha ya, kwa maisha yangu. Juu kuna penye nimefika hakika kama sio yeye singefika.
Kama sio wewe mtazamaji kuandika komenti yako pale, kama sio wewe ukaniingiza katika maombi, maybe ningebaki tu vile vile vile. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kujuana kwangu na nyinyi kumekuwa kwa baraka katika maisha yangu. Kwa kujuana kwangu yani kumefungua mambo mengi sana. Na ninazidi kusema ni asante. Nazidi kuwabariki. Mungu azidi kuwabariki. Na kumbuke chochote chenye ambacho mnahitaji ndani ya mioyo yenu aweze kuwabariki nacho. Mimi upenda kuimba. Kuna wimbo zenye huwa zinanibariki. Kuna wimbo mimi by the way sitawadanganya. Kuna wimbo ya kutoka nyumbani kwetu. Hiyo wimbo hata kama nimeanga naionanga tu kwa ndoto nikiimba tu. So hiyo wimbo huwa naipenda sana. Niliwaimbia wakati mwingine nilikuwa huko kwa director Jenny nikawaimbia naipendanga sana. Nitaimba tu ka chorus peke yake. Deni ningipee shughuli ya siku ya leo. Choyo benyogera komu kama Heri ange vyo narimanyi Awalu njena wabia balaba Awalave vangena babalaba Ye ya tonda vyo na ya vifuga Kabu obulamu ya bugaba Ya luke sesa neruno Kuwasi miembero mulamu. Yani hiyo wimbo huwa inanikumbusha. Yani inasema hivi. Wacha tu nibaeleze tu kidogo. Inasema hivi. Ule Mungu ninayeongelea anajua kila kitu yangu yote. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Anajua maadui zangu. Yeye yani yeye anaongoza kila kitu. Yani anajua marafiki zangu. Unajua unaweza kuwa uko na marafiki but wa kujifanya bati Mungu ndani ndiye anawajua wenyewe. Yaani huyo Mungu ndiye amefanya mimi nikaona siku ya leo. Sio sema ati ni wewe ati kwa sababu na uchingi movie zangu. Sio sema ati ni wewe kwa sababu ati unanipigianga masimu unanichekesha. Hapana. Mungu mwenyewe ndiye amefanya hii siku ya leo nikaweza kufanya nini? Kuiona. Yaani hiyo wimbo huwa inanijenganga sana. Yaani na nikiimba tu, naona kama mimi nimeimba hivi, mimi najua leo nitakuwa na siku ya baraka, ya baraka, ya baraka tere. Na siimbangi kawaida hiyo wimbo, but ikinikujia dada zangu, mandugu zangu, mimi ninakuwa na siku njema. So, pia nyinyi nawatakia siku njema, blessed day, mushinde poa, na mbarikiwe, nawapenda, bye bye.